Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, mwenyekiti wa Nakofa Dada Leticia, viongozi wote wa dini tuliopo hapa siku ya leo kutoka Bakwata, TEC, CCT, CPCT pamoja na SDA, Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, Mheshimiwa Naibu Mawaziri tuliopo, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya ya Mjini hapa, viongozi wa dini tulioko huko, Mheshimiwa wabunge wenzangu, wageni waalikwa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa na hotuba ndefu ya kutoa, lakini sitafanya hivyo ili nikupe nafasi ya kuja kuongea nasi, kwa vile kwa kweli siku ya leo tungelipenda zaidi tusikie kutoka kwako. Lakini niseme tu kwamba nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipozungumza nawe kuhusu tukio hili la leo ulikubali mara moja, na ilikuwa tufanye jana, lakini kwa udhuru ambao wote tunafahamu imebidi tufanye leo, na umeweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa haraka sana, pamoja na mambo mengine kuwahi shughuli hii. Kwa kweli umetujali sana, naomba washiriki wote tupige makofi ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako na wewe mwenyewe ukisaidiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama ndio wasimamizi wakuu wa zoezi hili au waratibu wakuu wa jambo hili la ukimwi katika nchi yetu, kwa sababu hili jambo ni mtambuka kwa wizara zote, na kwa hiyo hata sheria tulizotunga huko nyuma zinazohusiana mambo haya ziliweka majukumu yote mazito na nyeti chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ndugu zetu wa TACTS wamezungumza hapa ndio wanaotuongoza hasa katika jambo hili na mapambano haya. Niwashukuru sana viongozi wa dini sana, asanteni sana sana kwa kufika ninyi wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulianza na tatizo la ugonjwa wa kifua kikuu, tukakutana na viongozi wa dini kule Mwanza mwezi Desemba mwaka jana ili watusaidie katika eneo hilo, na wakakubali tukafika pazuri sana. Lakini baadaye tukagundua kwamba hata kama tukisukuma TB peke yake bado tunakuwa tumeacha nyuma swala la ukimwi, ambalo wakati mwingine linaendana na TB pale pale. Kwa hiyo tukarudi nyuma kwa viongozi wa dini kwamba tukae tuzungumze, ili kwa kusaidiana na serikali, tukijua umuhimu wao katika jamii, nafasi yao katika jamii, tukijua kwamba wenzetu wana uwezo mkubwa sana wa kufikisha ujumbe, basi ni vizuri wakatima pamoja na serikali na sisi bunge, kwa kuamini kwamba kwa pamoja tunaweza kuyajenga. Niwashukuru sana kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu na madawa ya kulevya. Tulipoanza tu bunge hili la 11 ambalo mimi nimekuwa spika wake, ambalo sasa tunafikia mwisho kwa shughuli zinazoanza sasa hadi Juni, katika kamati nilizoziunda moja hapo ni kamati ya masuala ya ukimwi. Wajumbe wa kamati ile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliniita kama mara tatu hivi katika nyakati tofauti wakinihoji kwamba Mheshimiwa Spika, umetumia kriteria gani kututeua sisi kuwa kwenye kamati ya ukimwi? Kama mara tatu hivi, yani wameleweka kitimoto. Yani wenzetu umewapea kamati ya barabara, kamati ya maji, kamati ya kilimo, kamati ya nini, sisi tumechaguliwa na watu. Leo unatuleta kwenye kamati ya ukimwi. Yani umetuona sisi wakimwi sana. Au yani tuje kuitia, tunataka tujue tu yani utaratibu upi ulikuongoza wewe kutuchagua sisi nitue kwenye kamati hii. Kwa kweli baada ya kuniita mara tatu, leo niseme wazi, nilirudi ofisini kwangu na nilitoa machozi kwamba sisi ni viongozi, hasa nani afanye? Kwa hiyo tuache. Kwa
kwa inaomba ni washukuru sana, ilibidi nivunje ile kamati nikaunda nyingine kwa kuwaomba sana hawa niliounda waifanye kazi hii. Niwe shuhuda mbele yenu kwamba wameifanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa sana. Makofi haya ya toshi, naomba tuwapigie makofi kamati ya usala ya ukimwi. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mukasa, naomba usimame angalau wajumbe wa kuona walioko hapa, mwenyekiti wa kamati, makamu wa mwenyekiti namuona pale nyuma, Dr. Jasmine, na wajumbe wa kamati, naomba mliopo hapa msimame, Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kuwaona. Nawashukuruni sana. Asanteni sana, mnaweza kukaa. Nadiriki kusema katika kamati ambayo imefanya kazi the best bungeni, bunge la 11, ni kamati ya masuala ya ukimwi. Na hata kinachotokea leo ni matokeo ya mawazo yao, fikra zao na ushauri wao kwa speaker. Hadi tumeweza kukutana sisi hapa leo ni matunda ya kazi yao. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Sana. Nawiwa sana na kazi nzuri ambayo mmeifanya. Unyanyapaa sio huko kwenye jamii tu, hata bungeni. Ndiyo. Ndio ushuhuda wenyewe huo. Kwa hiyo tunapoambia tubadilike sote kama jamii. Si kweli kwamba viongozi wa wale unyanyapaa. Sasa kama huko bungeni viongozi wa kina nani sasa? Tubadilike. Jambo hili tulione ni letu wote. Tumeona ushuhuda uliotolewa hapa. Na kwa maana hiyo niwashukuru sana. Sana waliotoa ushuhuda. Mwanangu Podensiana, hongera sana, Mungu akutangulie. Umetuelimisha sana. Na kwa maana hiyo umetupa nguvu, hasa sisi wabunge tunapoenda majimboni, ajenda hii kuwa ni moja ya ajenda yetu ya kuizungumzia katika mikutano yetu. Tunakushukuru sana. Lakini Princess ametoka kidogo, mbunge mwenzetu kutoka Zambia, amezungumza hapa na ameandika kijitabu na ametoa ushuhuda duniani kote. Na amekuwa ni mbunge ambaye amesimama kwenye bunge lake na kutamka wazi kwamba yeye ni katika wenye virusi vya ukimwi. Na ameeleza jinsi ambavyo tangu ametest mpaka leo ni miaka mingi, na anaendelea na afya nzuri. Na katupa mtihani kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu tukakutana Kariakoo pale. Hata mimi kama mwenyeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa kweli mtihani. Lakini pia nakushukuru Reverend Canon Professor Biangisa kwa uliozungumza. Najua muda ulikuwa utoshi, lakini umetukosha mioyo. Kwa kweli nia yetu leo, kama nilivyosema mwanzo, ni kujiunga na viongozi wetu wa dini ambao wala hawakutuma wawakilishi, wamekuja wao wenyewe. Ni heshima kubwa mno kwetu bunge. Ni heshima kubwa sana kwa Waziri Mkuu. Na kwa hiyo tuyajenge, ndugu zangu. Mtanzania wa kawaida yeyote, including sisi hapa, kwenda kupima malaria dakika mbili tu, kwenda kupima sijui UTI dakika mbili tu, hata ukiambiwa kupima corona wala watu hawana shida. Yaani hapo ningeweka kipimo kwamba sasa leo jamani, kabla mtu hajaingia bungeni tunapima malaria, corona, wabunge wote wangekuja. Nikisema leo tumeweka kipimo, mbunge huingii bungeni kabla hajapima ukimwi kwanza, nadhani kwa msitapata. Sijui kuna nini kwenye jambo hili. Yaani ni jambo ambalo lina stigma fulani, yani lina unyanyapaa fulani ambao yani watu utakuta mtu mzima anatetemeka kabisa. Ah! Sasa kupima hii tena?
Mara nimepewa majina ngoma, nini, umeme. Yani wakati ni tatizo kama matatizo mengine, ni changamoto ya maisha. Na kuna maisha baada ya hapo. Kwa tunapeana moyo katika kutokuwa na wasiwasi, kutokuwa na woga. Tuliendea jambo hili kwa pamoja. Na kwa pamoja tunaweza. Na tunashukuru serikali yetu chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi ambavyo imeweka sera, sheria, taratibu, madawa, ushauri na saha na kadhalika. Hakuna effort ambayo imeachwa katika kupambana na jambo hili. Tunawashukuru sana serikali. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shughuli ya leo pia inaendana na shughuli ya kupiga vita ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Bahati nzuri kuanzia juzi tuna wiki ya wanawake, kwa hiyo jambo hili limezungumzwa sana. Ndio maana leo hatukulipa nguvu sana, tumesimulia zaidi upande wa ukimwi. Shehe mkuu alipokuja hapa nilimsikiliza vizuri, mufti alisema yako mambo ambayo mtu hachekwi, au mambo ambayo huchekicheki kuhusu mambo haya, huwacheki wengine kwa mambo haya. Na akasema mambo yenyewe ni matatu. Kwanza, mtu hachekwi kwa ugonjwa. Na nukuu ya kwake akasema mtu nafikiri tunakubaliana, hawezi kuwa mwenzako ameumwa pale wewe unacheka. Lakini pili akasema mtu hacheki kwa kifo, marehemu yuko pale wewe unamcheka, watu wote watakushangaa, si ndio jamani? Lakini la tatu akasema mtu hacheki kwa balaa lililomkumba. Lakini mufti, wako watu bwana hawafuati utaratibu, wanacheka watu kwa mabalaa. Sisi juzi tumefunga goli moja, tumecheka goli moja.